vida, certo? Anoche se tu me puder. Si kumoja da uda lukuga hau kwa ikuni da mfala kichese ata uwe mbini kwa kwa sikumoja ii kwacha ke dunia mzimu watasikia sauti yangu watakuwa wanamoja wanasema ah, na hajatoa, hajatoa latest latest mbini iyo itafanyika kama kusikia kwa sababu mbini nasema kwamba nionyeshe mtu ambaye hakuna bidii kwenye kipawa chake, huyu mtu atasimama mbele ya wafalme. So ni lazima uwe na bidii kwa kipawa chake, na kando na kipawa ni lazima uongeze kitu kinaitwa karakta, yani tabia. Sasa mkiwa worship team, ninyi ndio mnaongoza ibada. Ni feva ya godo, ubarikiwa ni feva ya godo, afya njema ni feva ya godo, yo ni feva ya godo, mama tete ni feva ya godo, mama ki ni feva ya godo, ni feva ya godo, yo ni feva ya godo. Metal swings huku na nylon swings. Naona ziko hapa. Nylon swings, yake ni swings zile za nylon. Utakuta hata kama unaona nje kuna kaa hivi, lakini ndani yake ni koto. Alafu kama ni hizi za chini unakuta ziko nylon kabisa. Alafu sound yake ni soft. Ni metal. Lazima uelewe kitu kama hicho. Kwa kukuta kita haina wae kama hizi kuna nylon watu so oh, ni gani pana pana shito no, na metal na nylon right? Zina wapi the same. The problem is the sound. Yeah. Kwa kuna mtu kuna wimbo ingine ungependa kufuatia soft touch. Yeah. Kwa kama mtu kama John Bowen mamona na tuli mso na ilo mama ni mzaki sana ilo zi ya hiyo. They work together. Thank you.
masikio yako yao ni sharp. Kiachi.